Karibu mwana michezo popote pale ulipo. Tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR huko Instagram na tumia Chicharito JR presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Shoto kasi mpanga kuhusu msaidizi nambari 2. Chesa maridari ile. Chesa kubwa ndani huku. Vistoka lala mayele. Kwake ilikuwa ni swala la muda tu. Huu ni muda wa Yanga kutetema. Ilikuwa ni swala la muda. Vistoka lala mayele kuweza kutetema kwenye mchezo dhidi ya Azam. Yanga hapo siku ya jana wakishinda mabao 2-1. Huku mabao yao yakifungwa na Juma Shabani kwa mkwaju wa penalty pamoja na Filston Kalala Mayele kwa tiktak nzuri kabisa ambayo aliweza kuipiga, huku bao la Azam pekee likifungwa na Rogers Kola. Baada ya mchezo huo kumalizika, wachambuzi mbalimbali wameweza kuchambua mchezo huo kwa aina tofauti tofauti. Yapo baadhi ya matukio ambayo wengine waliona sio sahihi kwa upande wa kocha Osman Kazi, mchambuzi wa soka ambaye ni maarufu kwenye kipindi chake cha Kipienga ambacho amekuwa akitafsiri sheria mbalimbali za marefari wa uwapo mchezoni. Hasa pia tukio la penalty kwa upande wa Juma Shabani ambao alifunga, lakini pia goli lilofunga Filston Kalala Mayele, lakini pia kuna baadhi ya matukio ambayo kama hivi hayakuwa sahihi. Kwa upande wa Osman Kazi, yeye anaamini kwamba kwa tukio la penalty kwa upande wa Yanga ilikuwa ni sahihi kwa sababu tayari golikipa alicheza miguu ya Saido, lakini bado kuna penalti ambayo Agrey Moles aliugusa mpira kwa mkono akiwa ameinua juu. Yeye kwa upande wake Osman Kazi amezungumza kwamba Yanga walistahili penalti kabla hata ya penalti ambayo alipewa Saido. Lakini pia kwa upande wa Privadinho amezungumzia safari ya klabu ya Azam. Alichozungumza ni kwamba Azam wapo kwa sasa alama 23 na vinara hao Yanga, na ameleza kwamba ni ngumu kupigania pia kwa sasa. Yeye maisha alionayo ni sawa sawa apigania asishuke daraja kutokana na alama alizonazo, yani 14 pekee kwa yule ambaye yupo kwenye nafasi ya mwisho kabisa. Hivyo ni sawa sawa kwa sasa Azam wanapambania wasishuke daraja, kwani hata pia kwenye eneo la Big 4 limekuwa sasa si nzuri, japo ya msimu ujao timu zinaenda 4, lakini Azam kuna uwezekano pia wasiwepo kama wakiwa lele mama kwenye michezo hivi karibuni. Lakini pia amemsifu Juma Shaban Privadinho, amezungumza kwamba miongoni mwa heavyweight right back kwenye ligi yetu, of course hakuanza na gia kubwa sana kama ambavyo usajili wake ulikuwa mkubwa. Wengi tulitarajia majibu ya maswali mengi ambayo tulimuuliza katika muda mfupi. Wachache waliamua kumhukumu haraka haraka bila kujipa muda. Tena tukaamua kuanzisha mijadala juu ya ubora wake dhidi ya Kapombe. Hakuanza vizuri sana na hakuanza vibaya. Leo ametukumbusha kuwa aliwahi kuwa kinara wa assist ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni beki wa daraja la juu ambaye anakupa vitu vingi sana: kushambulia, kukaba, kuchezesha. Ukimchunguza vyema pia huwa ni mdokozi wa mipira ya juu mara kwa mara. Amekuwa akijaribu kufunga magoli ya vichwa.